tunaona kuwa ni muhimu kuna ushirikiano upya ambao tutajadili mambo ya MOU. Tumekubaliana kwa miezi mitatu itakayokuja tutakuwa tumekamilisha MOU yetu. Tumeunda kamati maalum ambao inaongozwa na permanent secretaries wa wizara zetu mbili, na pia tumeongezea wale enablers ambao wataweza kushirikiana na sisi, ambao ni wizara ya uchukuzi, wizara ya teknolojia, wizara ya afya na wizara ya immigration, ambao wataweza kushiriki kwenye technical committee hii. Technical committee hii itafanya kazi yake mara moja kuanzia leo. Watakubaliana tarehe gani watakutana, lakini wana muda wa siku 90 kukamilisha mikakati haya na tuweze kuweka orodha hiyo ya MOU tuisahihishe. Kwa hivyo tumekubaliana, na mambo ya muhimu ni kuwa tuangalie vipi tutaweza kuinua utalii kwa mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza ni connectivity, mambo ya free movement baina ya watalii na wa Kenya kuingia Tanzania na kutoka Tanzania kuingia Kenya pia. Jambo la pili ni mambo ya afya, na tunajua janga hili la uviko 19 ni janga ambalo lazima tuliangalia kwa muhimu, lakini kwa sura za usoni tunaona kwa mambo ya afya itakuwa muhimu. Jambo la tatu ni mambo ya marketing na branding, kwa sababu lazima tubadilishe ile fikra ya source market kwa Afrika, labda si nchi ambayo inaweza kujitegemea wenyewe. Ndio maana tunasema kwa lazima tuuze sifa zetu sisi wenyewe, tukiungana tutaweza kupeana sura mpya ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Hayo ni mambo ambayo tunakubaliana. Nataka kushukuru pia Jumuiya ya Afrika Mashariki, naibu Secretary General Engineer Manduti kwa ushirikiano huu, na atakuwa wao pia ni wasimamizi kwenye kamati hii ambayo tumeiunda. Asanteni sana. Ujumbe ambao umejumuisha makatibu wakuu wawili, umejumuisha mheshimiwa balozi na wataalamu wengine. Tumekaa tumejadili mambo mengi muhimu yanayohusu masuala ya wanyamapori na utalii. Tumekubaliana kimsingi kuimarisha ushirikiano kati yetu na kuhakikisha kwamba mustakabali wa utalii unakuwa bora zaidi baina ya nchi hizi mbili. Tumeunda timu za wataalamu zikiwa chini ya makatibu wakuu, ambao pia tutajumuisha wizara nyingine ambazo ni muhimu sana katika sekta hii ya utalii. Ni imani yetu kwamba wataalamu hao watafanya kama ambavyo tumewaelekeza katika kuchatua changamoto zote ndani ya muda mfupi inavyowezekana. Tunafanya hili tukitambua kwamba sekta ya utalii ni sekta muhimu sana katika uchumi wa nchi zetu mbili. Na tunafanya hivi tukitambua kwamba tunatekeleza maelekezo ya marais, Rais Uhuru Kenyatta wa Jamhuri ya Kenya na Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walipokutana Nairobi, walitoa maelekezo mahususi kabisa. Nasi tumekutana kutekeleza maelekezo hayo katika kunufaisha utalii kwa nchi zetu zote mbili.